Haya, habari yako kijana? Nzuri sana. Ningetaka kusema nini kuhusiana na hawa wasichana wadogo wafupi? Ningesema kuwa hawa wasichana wafupi huwa wanajiona wa maana sana. Lakini nimekuja kufanya research yangu nikaona difference yao na Thamos ni ati Thamos ni store ya vitu moto. Wa, na wao sasa? Store ya mbolea. Mzee. Ungetaka kusema nini kuhusiana tena na hao maboys ujifunga twist back? Ningesema ya kwamba hao maboys ujiona juu sana na wamaana na wakuheshimika sana. Lakini hawajui tumeweka kwa darasa moja na mama wa soko. What? Class moja. Wanakaa tu wa mama soko? Wanakaa tu wa mama wa soko. Sawa. Haya, habari yako kijana? Nzuri sana. Ungetaka kusema nini kuhusiana na hawa mademu wenye ujivika vipindi kwa mapua? Ama dim kwanza juu wanajibeba aje ama huwa wanafanya wanataka tu waone aje. Ujiona wakiwa wajuu sana. Na hawajui ati tumewaka class moja na mapunda. Jesus, na mapunda zenye tumewaka vipindi kwa nyumbani zetu. Wanakaa tu mapunda na mang'ombe. Haya, habari yako kijana tena? Nzuri sana. Ungetaka kusema nini kuhusiana na hawa mademu warefu, unyoa na ulinga? Ningetaka kusema kwamba kwanza kama ni mrefu ananyoa na anaringa, alafu ongezee mbamba. Yesu! Huyo mtu ufanye tu ushuku yeye ni mwanamke sababu ya kifua. Jesus is Lord. Hatuwezi jua kama yeye ni mwanamke, anakaa tu mwanaume. Acha inachoma. Aje kuinga tu mwanaume. Sawa.